ameona kabendera kule. Leta tu mama, leta tu Yesu ni Bwana, napenda Kenya, tuliombea Kenya. Huyu ni pastor alianza kanisa na watu watano. Amen. Nipe hiyo flag. Nipe tu nisikie ras. Thank you so. Thank you. Thank you madam. Thank you. Amen. Asiye na kazi atoke hapa na kazi. Asiye na kazi atoke na kazi. Asiye na biashara atoke na biashara. Na yule mchawi aanze kupotea. Yule mganga naye kutesa potee. Umeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mpaka kule nje nyote wanafunguliwa. Haijalishi uko kwa jua. Yesu akisema ndiye amesema ndio. Akifungua mlango amefungua mlango. Akisema usae utasa.